Bila shaka alikuwa kipenzi cha wengi, kipenzi cha watu, ni Kelvin Kiptuma. Ni maombolezi yake pale kiendelea. Unaona maelfu na maelfu wakimiminika pale mjini pale Eldoret, ambapo siku zake za kupumzishwa pale zinakaribia. Bado kumekuja mtafaruka, ambapo kuna msichana ama kupenda mke fulani kajitokeza kasema kwamba walipata mwana na Kiptum pale. Sasa mazishi yake ni kama pile akafika kotini, ikasemekana lazima mazishi yake yaahirishwe mpaka tatizo la hawa wawili liwasilishwe. So ningependa hapa tupate tu maoni ya watu, maneno yasitoke kinywani mwangu. Tunaona wengine wameomboleza hapa, kuna mdoka anamwambia kumbukeni video bado imesongeshwa sababu tourist atakuwa anaenda. Kuna film anamwambia hapa hivi, who invested can't write Bigel. Na wadhani ni wazungu pale hivi. Ni maoni tu ya watu mbali mbali ambapo wanamshabikia pale ama wanamuombeleza bingwa huyu. Kuna album anamwambia Viva Good People of Eldoret, Kenya's capital of athletics, pausing to say goodbye to Kituma. They should get a stadium in remembrance to avoid training on the road. Ni maoni tu ambapo wengi wametoa pale na ni kauli yao.